Hello guys, my name is Zahra. I want to sing Rainbow Astoria. Rainbow, Rainbow Astoria, watu wote mnaombwa sikize kwa makini. Ilikuwa Oktoba 52, watu wote tulisikia Kenyatta ameshikwa. Hakushikwa Kenyatta mpeke yake, lakini alishikwa na mabingwa wa uhuru. Woi, woi, woi. Ilikuwa kilio nchini Kenya, watu wote tuliona huzuni mingi sana. Wakina baba, kina mama na watoto wote walilia machozi wakisema. Kenyatta achiliwe. Baba wa taifa alipotoka gereza, aliwakuta jume wetu wametengana vibaya sana. Aliongoza wachumi mpaka Ulaya, kufika huko walipika na mayai aliyaoza. Mzee wetu hakujali, alishinda na kurudi na katika nchi yetu hapa Kenya. Mzee wetu alituomba tusahau yaliyopita, badala yake tuijenge nchi yetu. Asante baba wetu, wengi we, asante baba wetu.